Mtazamaji, siku nyingine ya kuweza kudadavua yaliyojiri viwanjani. Karibu katika makala ya Kapu la Spoti. Wakwetu waliafikiana kunipa jina la makali John Tajiri wa Imani. Ada kama ibada, nimekuandalia takriban dakika 45 hivi ya habari, maelezo, uchambuzi pamoja na maoni yako. Vile vile nikujuze mtazamaji kwamba studioni nitakuwa na mchanganuzi Arthur Wafula, tayari amekushajaa jam jengoni, atakuwa anasaidia kutoa ntaskioni kuhusiana na yaliyojiri viwanjani. Ni wazi kwamba timu taifa imekwisha rejea humu nchini baada ya kushiriki mkondo wa pili wa Dubai Sevens. Ila kwa sasa tuangazie taarifa kuu ambazo tumeweza kuzipa kipaumbele kuhusiana na masuala ya soka, na ni kwamba timu kutokea katikati mwa jiji kuu la Nairobi, nazungumzia Avena FC pamoja na Progressive FC ya Mombasa, zimekwisha fuzu kuingia katika daraja la kwanza soka ya taifa la Kenya, nazungumzia soka ligi ya FKF. Timu hizo mbili ambazo ziliweza kushiriki mechi ya kuweza kufuzu kuingia mkondo huo ziliweza kufanikisha katika uwanja wa Mbaraki, nazungumzia katika kaunti ya Mombasa. Na kwa sasa yani kujuze tu kwamba Progressive pamoja na Avena FC zitakuwa zinashiriki daraja la kwanza. Mkufunzi wa kocha Eli huyu ambaye ni mkufunzi wa Progressive FC ambaye anatokea maeneo ya Mombasa, alikuwa mwenye furaha tele baada ya kutua mwanamwali huu wa ligi ya daraja la pili na kuhakikisha tu kwamba wanaweza kuingia katika ligi ya kwanza. Wanasema lengo lao kuu ni kuhakikisha kwamba wanafika katika ligi ya NSL ambayo awali ilikuwa inafadhiliwa na kampuni ya kamari ya Betika. Ila kwa sasa tuweze kupata mkufunzi huyu coach Eli, alikuwa na yeye pia kusema, manake wengi wamezungumzia kwamba joto jingi katika kaunti ya Mombasa ilikuwa ndio changamoto kuu kutokana na matokeo ya mechi hiyo. Avena, mkufunzi wa Avena huyu, alikuwa anasema kwamba alipania kuweza kushinda mechi hiyo na kuhakikisha kwamba anapata angalau taji pasi na kuweza kuingia katika ligi ya daraja la kwanza. Hebu tuwasikize wakufunzi hawa wawili alikuwa na yeye pia kusema. Ya, kwa majina mimi najulikana kama coach Eli. Mimi ni coach, ndo head coach wa Progressive Academy. Kwa ufupi, game tulikuwa tumejiandaa vizuri na it's our right hii game kuishinda, kwa sababu ukiangalia wa preparations hakuna teams zina train kulingana hii division tunacheza nyambo tuna. Huyo ndo mkufunzi wa Progressive FC anajulikana kama coach Eli, ambaye amezidi kuinua na anasema nafahali baada ya timu hiyo kuweza kujiunga na ligi ya daraja la kwanza. Ila vile vile tuangazie masuala kuhusiana na kampuni ya Kamaria SportPesa ambayo ndio wafadhili wakuu wa ligi. Awali walikuwa wafadhili wakuu wa ligi kuu taifa na vile vile wakaweza kuhamia katika ligi ya Vodacom, nazungumzia Tanzania, na waliweza kuja pamoja na Waidhaka Foundation pamoja na wazee pamoja Premier League ambayo inahusika na masuala ya soka katika mtaa wa Jericho hapa katikati mwa jiji kuu la Nairobi, na waliweza kufika katika hospitali ya Jericho kuhakikisha kwamba wanaweza kupatiana vifaa vya matibabu katika hospitali hiyo, ikiwemo ni baadhi kama ambulensi, gari ambalo litakuwa linasaidia katika kufanikisha kubeba wagonjwa na kuwafikisha katika hospitali hiyo ya Jericho. Ni hafla ambayo iliweza kufanyika siku ya Jumamosi. Itakumbuka tu kwamba kampuni hii ya SportPesa ndio walikuwa wafadhili wakuu wa ligi ya klabu ya Gor Mahia pamoja na FC Leopards humu nchini. Itakumbuka vile vile kampuni hii ya SportPesa iliwahi kuileta klabu ya Everton ambayo ina shiriki ligi kuu nchini Uingereza kuhakikisha kwamba wanaweza kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Kariobangi Sharks ambayo inashiriki ligi kuu taifa. Na itakumbuka kwamba wazee pamoja Premier League hawa waliweza kuanzisha kikosi hichi ikiwa ni takriban miaka 15 iliyoweza kupita, na waliweza kuhudhuria ni pamoja na Anthony Waidhaka ambaye ndio afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo ya Anthony Waidhaka Foundation kuhakikisha kwamba wanaweza kusaidia jamii. Hebu tuwasikize washikadau waliofika hapo, walikuwa na yepi ya kuweza kusema. Today we are here courtesy of the Wazee Pamoja League. Hao ndio walitualika hapa, wakatuambia vile tunawa sponsor, pia wanataka kusponsor jamii ambayo wametoka, footballers wengi wametoka Jericho, Umoja, Makadara, wakatuambia wanataka kurudishia jamii kwa sababu ya support. Sasa wakatuambia tuwapatie pesa, aside from sponsoring the league, what else can we give them so that they give to the community? So leo tumekuja hapa Jericho dispensary. Kuna ile, unajua Jericho vile imelimwa, hata ambulance ilikuwa haikuwa na track ya ambulance, so we've paved the ambulance drive through
tumetengeneza incinerator ili waweze ku dispose of their waste properly and as NEMA wants. Na pia tukapatiana vitanda za accident center. Na hii tunafanya kwa miradi ya wazee pamoja league ambao sisi ndi wadhamini wao wakuu. Former footballers wako wengi sana kwenye ligi. Kuna Matthew Tamax, kuna Solomon Alubala ambaye alikuwa top scorer wa hii ligi. Last Saturday we awarded them. So kama sisi kama SportPesa tunataka ku take care of their mental and physical health post football, and that is why we are here today with them. Hospitali hapa Makadara kidogo tuna changamoto kiasi, na tunataka at least tufanye hizi health facilities zetu ziwe ambazo si lazima mtu aende mbali. Wengine wanaenda Mama Lucy, wengine wanaenda nini huko Kenyatta. Tujaribu tuone kama tunaweza saidia hizi hospitali zetu zikarudi kiwango ile ya zamani. Manake ya zamani tulikuwa tunaenda tu hata hapa bila kwenda mbali na unahudumiwa. Lakini pia tuna mpira hapa leo ya wazee pamoja. Ni wazee walikuja pamoja hapa wakati wa after nini 2007 na nini post election violence, ya kuhamasisha watu kuishi pamoja. So ndio tunawa support, na sisi kama watu wa huku mtaani pia tunabidi tuoneshe pia ama vijana kama wazee wanaishi pamoja pia wajaribu waishi kwa nini pamoja bila mambo mingi, na pia kufanya vijana pia waingie kwa sports, waache mambo za mapombe nini hizi dawa. Manake sports hapa Islands ndio imesaidia vijana kutoka zamani. So tunajaribu kurudisha pia hiyo mtindo tu wa zamani. Leo vile unaona shati yangu ni shughuli ya wazee pamoja league, tukiwa sponsored na kampuni kubwa sana ya betting inaitwa SportPesa. Na leo shughuli yetu kubwa sana ilikuwa kama wazee tumefikiria tukuje mtaani tufanye kitu inaitwa CSR, yani kupatiana back to the community. So leo asubuhi tuliweza kufika pale hospitali Jericho Dispensary, na leo tumefanya shughuli moja mbili. Tulikuwa na shughuli ya ku commission footpaths mbili, moja ya kuingia ndani ya hospitali na ya pili ilikuwa ya kuingia upande wanachomea taka. Taka sana sana hizo za hospitali, machupa na madawa na masindano, inaitwa incinerator. So leo tumecommission ya alafu ya tatu pia tumecommission or rather tumehandover beds hizi za waiting za wagonjwa za inpatients tatu, na muliziona, na tunafurahia sana kama wazee na usaidizi wa SportPesa kuweza kufanya jambo kama hilo. Vile nimesema pale mbeleni, sisi tunaitwa wazee pamoja Premier League, na mimi kama George mimi ni organizing secretary wa wazee pamoja league. Wazee pamoja league ni ligi ya wazee, sana sana wachezaji wa kambumbu wale waliobobea kitambo na wengine wale wanaopenda mpira. Kufikia leo tumekuwa karibu na mwaka 15 ya operation ya wazee pamoja league, na tumekuwa tukifanya vitu za CSR. Mara kwa mara tumeenda kwa children's home, tumekuwa tunagaramia mahitaji ya wamama waja ambao wamejifungua. Wakati mmoja tulienda hospitali moja pale Isili inaitwa Pumwani na tukapaka rangi. Kwa hivyo tumefanya mengi. Hizo tu ni ambazo kidogo ya zile tumefanya. Siku zote unaarifiwa kwamba mkono unaotoa vile vile unaweza kupokea. Ndio washikadau wale walioweza kufika pale kutoka kampuni ya kamari ya SportPesa, vile vile Anton Waidhaka ambaye ndio afisa mkuu mtendaji wa Waidhaka Foundation, wakiweza kuhamasisha na kuhakikisha kwamba wanaweza kusaidia katika jamii. Tusonge mbele, tuangazie timu ya taifa Shujaa, wachezaji saba kila upande ambao walikuwa wameweza kusafiri kuelekea mtaa wa Dubai kuweza kushiriki mkondo wa pili wa Dubai Sevens. Raga wachezaji saba kila upande, timu hiyo ya taifa iliweza kumaliza katika nafasi ya sita baada ya kuweza kujizolea takriban alama 11. Ni kujuza tu kwamba msururu wa kwanza uliweza kutamatika na timu ya taifa ya Kenya iliweza kumaliza katika nafasi ya 11. Nafasi ya 8 kunradhi. Leo hiyo wamejizolea takriban alama 11 na waliweza kupoteza nafasi ya mechi ya kuwania nafasi ya 5 dhidi ya Great Britain. Itakumbukwa kwamba vile vile Innocent Namco Simiyu atakuwa anaweza kujiandaa msimu huu wa Disemba, wakati ambapo watu wanasherekea shamra shamra za Christmas na mwaka mpya. Manake Januari watakuwa wanaweza kuelekea katika taifa la Hispania kuweza kushiriki mkondo mwingine. Timu ya taifa vile vile
imekuwa inaokosa baadhi ya wachezaji nguzo muhimu ambao kidogo walikuwa na majeruhi. Ila kwa sasa nitakuwa namleta ndani Anthony Arthur Wafula, kunradhi, uweze kunipatia kauli yako kuhusiana na timu ya taifa kuweza kumaliza katika nafasi ya sita. Msimu mkondo wa kwanza waliweza kumaliza katika nafasi ya nane. Leo hii wamesonga mbele, wamepiga hatua na kumaliza katika nafasi ya sita. Sana makali. Naam. Nimefurahia sana na matokeo ya timu ya taifa kwa kuwa wameweza kusonga mbele. Naam. Kulinganisha na ule msururu uliopita. Naam. Na ningependa tu kuwahimiza wazidi kujitahidi. Naam. Msimu unaokuja, msururu unaokuja mwezi ujao, waweze kusonga mbele. Naam. Na ku Je, labda Arthur, unadhani kwamba kuweza kujumuisha wachezaji kinda katika kikosi cha Innocent Namco Simiyu kuliweza kusaidia angalau timu ya taifa Shujaa kuweza kusonga mbele na kumaliza katika nafasi ya sita? Naam, kushirikisha wachezaji kinda ni jambo nzuri sana. Naam. Kwa kuwa unapata pia kuna wale wachezaji wazee ambao wakati wao wakati unapoendelea, wakati wao pia wataondoka katika wataondoka. Naam. Kwa hili linawatayarisha kuchukua ule ushukani. Naam. Wakati ambao wataondoka na kuendeleza matokeo mazuri ya Shujaa. Naam. Mtazamaji, vile vile unaweza kuchangia kwenye mdahalo wetu kupitia mitandao yetu ya kijamii @makalejohn, @81 Nation, @Metropole TV KE. Alama reli siku zote huwa ni kapu la spoti na kwenda madukani, lakini nikirejea nitakuwa nazidi kuangazia yalojiri kuhusiana na Saudi Arabia Grand Prix. Lewis Hamilton huyu aliweza kumaliza katika nafasi ya kwanza katika msururu huo. Vile vile katika awamu ya tatu, awamu ya mwisho, awamu funga kazi, itakuwa nazidi kuangazia Manchester United. Mkufunzi Rangnick huyu aliweza kushinda mechi yake ufunguzi. Chelsea nao wakazidi kupoteza. Thomas Tuchel na yeye pia kusema kuhusiana na kupoteza dhidi ya The Hammers. Sisitize mbali, salio nipo.